Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama viongozi wa chama hapa mbele tunanukuu kila kitu ambacho kinasemwa, na kwa sababu sisi wote ni wa familia moja, hatungependa kwamba mkutano huu uwe ni wa majibizano. Maswala yote ambayo mmeibua, mimi nawahakikishia kwamba mtapata majibu kutoka kwa viongozi ambao wako hapa mbele. Mheshimiwa Raila Odinga, kabla uingie, tulikuwa tumewatambulisha ma MCAs wote wetu ambao wako hapa, lakini kwa heshima yao, naomba tu MCAs waliopo hapa wasimame baba waone kwamba mko hapa. Na wameambatana na maspika wao. Naona hapa kuna speaker wa kaunti ya Kilifi yuko hapa. Speaker wa kaunti ya Mombasa ameingia wakati ameingia wakati tunaendelea. Wenyekiti wako hapa pia. Asanteni waheshimiwa. Asanteni sana. Tunawaheshimu na tunawatambua. Wenyekiti wa County Coordinating Committees wako hapa. Mwenyekiti Moha wa hapa Mombasa yuko pale. Kwa wenyekiti wenzao, usimameni tu muonekane. Asante sana. Mheshimiwa Raila Molo Odinga, mimi nataka ni kabla sijapeana kipaza sauti kwa Mheshimiwa Mishi Mboko ambaye atawatambulisha wajumbe ambao wako hapa. Jana mnavyojua tulikuwa na mkutano wa baraza kuu la chama. Na kwa sababu mkutano huo ulienda mpaka usiku, hatukupata fursa ya kutoa yale maazimio ama zile resolutions ambazo tulitoa. Kwa haraka sana nizipitie kwa ajili ya hawa ndugu zetu wa vyombo vya habari, kisha mimi nimkaribishe Mheshimiwa Mishi ambaye atawatambulisha wajumbe ambao wako hapa. Jambo la kwanza, kamati ama baraza kuu la chama likikutana hapa Mombasa jana, liliafiki kwa kimoja na kuidhinisha pendekezo la kamati ya usimamizi wa chama, yani Central Committee, ya kubuni nafasi moja zaidi ya naibu wa kinara wa chama cha ODM. Utakumbuka kwamba Central Committee ilikuwa imependekeza kwamba nafasi hizo ziwe tatu. Sasa baraza kuu la chama limeidhinisha wawe watatu, akiwemo gavana wenu Mheshimiwa Abdul Swamad wa hapa Mombasa. Jambo la pili, baraza kuu la chama limeidhinisha uteuzi wa gavana wa Kisumu Mheshimiwa Peter Nyang Nyongo, ambaye ndiye katibu mkuu mwanzilishi wa chama chetu, kuwa kaimu kiongozi wa chama chetu wakati ambapo baba anachukua muda huu kwenda kufanya kampeni za AU. Kwa hivyo baraza kuu la chama limeidhinisha hilo. Jambo la tatu, chama cha ODM kinazidi kuomba serikali ya Kenya Kwanza kwamba kesi zote ambazo zinawaandama wale ambao walikamatwa wakati wa maandamano mwaka uliopita na mwaka huu wa Gen Z, kesi hizo zote ziondolewe mahakamani. Baraza kuu la chama pia limesema kwamba wale ambao waliumia na kuumizwa ama kuuawa katika maandamano hayo yote ya mwaka uliopita na wa mwaka huu wa Gen Z wapewe fidia kwa sababu ya madhara ambayo waliyapata kupitia kwa nguvu za serikali. Lingine ni kwamba baraza kuu la chama cha ODM lilisema kwamba tunataka hatua zichukuliwe kwa wale wote maafisa ambao walihusika kuwadhulumu wa Kenya ambao walikuwa wana exercise haki zao za kidemokrasia, ya kwamba tuwe na uwajibikaji kwa polisi ambao walitumia nguvu kupita kiasi kuwajeruhi wananchi na kuwaua wananchi. Bado tuko hapo, hatujabanduka hapo. Jambo lingine ni kwamba baraza kuu la chama lilikemea vikali kule kukamatwa kwa gavana Dado Godana wa Tana River hapo jana au juzi kwa ajili ya tuhuma za kuhusika ama kujua masuala ambayo yanambatana na ule utovu wa usalama unaoendelea kule Tana River. Mtazamo wa chama ni kwamba mtu katika nafasi ile ya gavana ni vema angeitwa rasmi awasilishe taarifa zozote ambazo zinahitajika kwa sababu ya heshima ya ile nafasi ambayo anashikilia kama mtu ambaye amechaguliwa pale Tana River. Kwa mtazamo wa chama hiki, kumkamata gavana na mbunge wetu kule Tana River kwa njia ambayo walikamatwa hakusaidii kuchangia kurudi kwa amani katika eneo la ama jimbo la Tana River. Jambo la lingine ni kwamba baraza kuu la chama lilisema jana kwamba ODM lazima isalie ODM.
ya kwamba sisi ni sisi, ya kwamba tuna identity yetu na tuna ideology yetu. Kuna maswala ambayo chama chetu kinasimamia. Hizi rangi ambazo tumevaa ndio identity yetu. Mimi sina tamaa ya kuvaa rangi nyingine yoyote. Hii ndio rangi yetu, hii ndio tunaijua, na huu ndio msimamo wetu. Nikienda kumaliza, baraza kuli liafiki kwamba kutakuweko na uchaguzi wa mashinani kuanzia mwezi ujao. Na ratiba hiyo imetolewa. Nataka niwaeleze ndugu zetu kwamba kuna wale ambao wako kwenye kamati ya uchaguzi, akiwemo mheshimiwa Hamida hapa, sijamuona mwenyekiti, sijui kama yuko around, na ndugu yetu Tairo kutoka Taita Taveta ambaye amekuwa katika hiyo bodi kwa muda mrefu, ya kwamba kuanzia mwezi ujao wamepewa idhini na baraza kuu la chama kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika katika kaunti zote 47 katika taifa letu la Kenya. Na tunataka vile baba atawaeleza yeye mwenyewe kwamba huu uchaguzi usiwe ni uchaguzi wa kugawa chama, kwa sababu huu ni mchezo wa kirafiki, ya kwamba ni mchezo wa kindani. Hii ni nyumba yetu sisi sote. Kwa hivyo mnapoenda katika huo uchaguzi, ufanye kwa njia ambayo utaimarisha chama, sio kugawanya chama. Mwisho kabisa vile ambavyo niliwaambia, chama chetu kitakuwa kinafika miaka 20 mwaka ujao. Baba ameidhinisha kwamba kuwe na sherehe ya kukata na shoka, alivyosema yeye mwenyewe, kwa sababu vyama vingi havifiki miaka hii. Nyinyi mnajua safari ya vyama vingi hapa. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia kwamba tunaweza kufika miaka 20 tukiwa kama chama cha ODM. Na aliyepuikwa jukumu la kuhakikisha kwamba sherehe hiyo inafanywa sio mwingine ila ni gavana wa Mombasa, mheshimiwa Abdul Swamad, ambaye atajumuishwa katika kamati na wengine waliopo hapa na kule mashinani kuhakikisha kwamba sherehe hii inafana na tunaweza kusherekea miaka hii 20. Na kufikisha miaka 20, wale ambao wamekuja wametutangulia, waheshimiwa kama mheshimiwa Raila Odinga, kukijenga chama na kuweka watu pamoja si kazi rahisi. Nataka tuwapigie makofi hawa, akiwemo katibu mkuu mwanzilishi ambaye sasa yuko pale kama acting party leader, mheshimiwa gavana wa Kisumu Peter Anyang Nyong'o. Wamefanya kazi nzuri, na ni jukumu letu sisi ambao tuko hapa kuhakikisha kwamba miaka 40 kutoka sasa, wale watakuwa pale wakati huo pia wanaweza kuangalia nyuma na kusema kina Sifuna walipokuwepo na wao pia walichangia kukua kwa chama. Asanteni sana, Mungu awabariki. Yes. Naam, najua Kiswahili kidogo kinanitatiza. Hizi hoja zilikuwa zimeandikwa kwa Kizungu, nafanya kutranslate nikienda. Naam, baraza kuu la chama pia kiliidhinisha uteuzi uliofanywa na kamati simamizi ya chama ya mheshimiwa Gladys Wanga kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, pamoja na viongozi wa baraza kuu la chama ambao walichaguliwa wapya. Sijui kama wanaweza kusimama tu niwataje kwa haraka, the new members of NEC, the new members akiwemo mheshimiwa Ruth Odinga, Rahab pale, na mheshimiwa Rosa Buyu, ambao wamejiunga na baraza kuu la chama. Naam, nimemtaja mheshimiwa Hamida, na yeye pia aliidhinishwa na baraza kuu. Na jambo litakalofuata ni kwamba nafasi hizi zote zitatumwa kwenye National Governing Council. Wale ambao wanelewa hierarchy ya chama chetu wanajua ratification itafuata pale, na wengine wenu ni wanachama wa baraza hilo ambalo mtaitwa, na pia kuenda mpaka kwenye National Delegates Convention. Sijasahau lolote. Mengine tutawapa wengine nao nafasi waseme. Naomba kwa heshima nimkaribishe mama Mishi Mboko aweze kuwatambulisha wale wote ambao ni wajumbe ambao wako hapa. Asante sana mheshimiwa.
Ah!